ladies and gentlemen. Asante. Asante ndugu yako, asante sana. Na saizi tunawaletea show. Unakumbuka huyo mzee Manesi yaka mango. Rapide rapide. Wapi makofi ya huyu mzee? Wapi makofi yake? Watu wengi wameomba show. Siku ile aliwine. Aliwine. Sasa tunataka kuona kama bado amefanya mazoezi. Amen. Tole kaka Barcelona. Subscribe and you support this band. Sheila, Bwana Londre, Sheila, subscribe saizi. Subscribe saizi, ujenge bandi yako. Tunaendelea na muziki. Franco. We'll be right back.
Jerusalem, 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 Jerusalem,